Mwaka mpya huwa na mambo mapya. Na makala ya Wosia Wangu na Njenga Mbugwa yamerudi kiwa bora na ya kupendeza. Sasa tutakuletea Kiswahili vijijini. Swali likiwa ni je, unaifahamu Kiswahili? Zidi kutegea Wosia Wangu kila Jumapili sana ni kasorobo na Kiswahili vijijini kila Jumatano sana ni kasorobo. Wasiliana nasi kupitia mitandao ya kijamii Facebook na Twitter at Brian Jenga, YouTube at Chimbuko TV. Tujenge kizazi cha sasa. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu katika Chimbuko TV, makala safi zaidi ya Kiswahili vijijini. Hapa tunasoma Kiswahili. Je, fridge ni lugha ya Kiingereza? Kwa Kiswahili tutasemaje? Fridge, lugha ya Kiingereza. Kwa Kiswahili tutasemaje? Tupate kuona. Jina langu ni Immaculate Koki. Na kusema tu kweli sijui fridge kwa Kiswahili inaitwaje. Labda ukitohoa, labda ukifanya nini? Fikiria. Sijui. Kabisa. Hata ukitafutililia. Acha nikitafutililia. Labda umewahi sikia. Sijawahi sikia. Ujawahi sikia kabisa? Hapo sijui. Hata ukifikiria hapo kujaribu kufikiria hivi kidogo. Sina job. Nimekata. Sasa mimi kwangu naitwa Mashete ama Masha. Fridge naijua kaa Kikuyu si tumeita fridge. Lakini kwa Kiswahili yenyewe ngori jo brother. Ni ngumu bana. Fridge? Ujui kabisa. Asante. Umeniuliza fridge? Fridge kwa Kiswahili. Jokofu. Kwa sure. Mimi kulingana na mimi ile Kiswahili ambayo nilifunzwa, nafikiria fridge inaitwa kwa Kiswahili jokofu. Kwa sure. Mimi nafikiria hivyo kulingana na ile nilifunzwa. Juu nilikuwa naangalia kiyeyuzi nikadhani hapana kiyeyuzi isikuwa. Lakini naona jokofu ni jina mzuri ambalo nilifunzwa, niliona ni jina ya fridge kwa Kiswahili. Jibu langu la fridge katika jina la Kiswahili ni jokofu. Niko sure. Naam, yamekuwa ni majibu mbalimbali ambayo tumepata kutoka Kiswahili vijijini. Kumbuka swali letu la leo lilikuwa fridge ni lugha ya Kiingereza. Kwa Kiswahili tutasemaje? Na jibu letu la leo bila shaka ni jokofu. Naam, jokofu. Shukrani zaidi kwa wote waliojumuika kukuandalia makala haya ya Kiswahili vijijini wiki hii. Shukrani zaidi kwa mwelekezi wangu wa sauti, mwelekezi wa kamera, na tunashukuru zaidi. Tuungane wiki ijayo masaa ni yale yale hapa Chimbuko TV. Kumbuka tunajenga kizazi cha sasa. Jina langu ni Njenga Mbugwa. Makala yote ya Chimbuko TV yanaletwa kwako na kikosi cha Pakazi kikihusisha Njenga Film, Asi Films, waandishi shupavu Margaret Kaguta, Njenga Mbugwa na Joseph Chengo. Mzalishaji wa kipindi ni Michael Njoroge. Chimbuko TV, tujenge kizazi cha sasa.